Ni wiki muhimu kwa ajili ya kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara ambao sisi tunajenga kwa gharama kubwa, namna ya kuzitunza na kuzitumia ili iweze kudumu kwa muda mrefu kwa manufaa ya taifa letu. Ile nitoe tu wito kwa sisi wa kama management ya wizara, tuwe ni mabalozi kutoa elimu kwa watumiaji, kwa kuwa tunakaa kwenye sehemu za jumuiya, tutoe elimu namna ya utumiaji wa barabara, namna ya kuzitunza ili ziweze kudumu zaidi. Kwa hiyo nichukue maneno mengi sana, tuwe tu fursa hii ya mwisho kwamba kazi inaendelea, ni endelevu. Hii ni wiki tu maalum, lakini kazi ya kutunza barabara ni endelevu. Kwa tulipo tu tunatoa elimu kwa watumiaji wa barabara, si tu mabalozi, na nyinyi ambao mko hapa, jitahidi kutoa maelezo kwa ufasaha zaidi ili wananchi wayafahamu. Katika kuazimisha wiki ya nenda kwa usalama, bodi ya mfuko wa barabara imekuja na mfumo wa utoaji taarifa za hali ya barabara ambao unawashirikisha wananchi moja kwa moja katika kutoa taarifa za hali ya barabara. Kupitia simu ya kiganjani, mwananchi anaweza kutoa taarifa kwa kudownload barabara app na akatoa taarifa ya hali ya barabara popote alipo, na taarifa hiyo ikafika kwa wakala husika kwa ajili ya utekelezaji. Mwananchi anapotoa taarifa atapata message kumjulisha kwamba taarifa yako imepokelewa, na taarifa ikishafanywa kazi atapata taarifa kwamba tatizo lako tayari limetatuliwa. Kwa hivyo tunawasihi wananchi kutunza kwanza barabara zetu, kwa sababu barabara ndo zinatuwezesha kupata mafanikio kiuchumi, kijamii na katika nyanja zingine za kitaifa. Kwa hivyo ni jukumu letu sote kama wananchi kulinda na kuitunza miundombinu ya barabara. Ukiona mtu anachimba mchanga karibu na miundombinu ya barabara, toa taarifa. Unaweza kutoa taarifa kwa kupiga picha au kwa kutumia mfumo wa USSD ambayo ni *152*00. Kimsingi, katika maonyesho haya tumekuja kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, ikiwepo wanafunzi, watu wa madereva, wananchi wengine wote, kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara. Kama ilivyoelezwa na viongozi wengine, ni kwamba Wizara ya Ujenzi kama mdau mkubwa anayesimamia sera usalama barabarani amekasimiwa kuhakikisha wanajenga barabara, wanazisimamia na kutoa matengenezo ya barabara hizo na kuhakikisha ni salama kwa muda wote. Lengo la kutoa elimu hii ni kuwawezesha wasafirishaji kubeba mizigo ambayo inakubalika kisheria. Tuko na aina kadhaa ya mizani katika barabara zetu. Tuko na mizani za kudumu ambazo kama mkurugenzi alivyoelezea hapa tunazo 78. Tuna mizani 15 za magari zinazopima magari yakiwa katika mwendo, na mizani ya kuhamishika kama huu ambao uko mbele yetu hapa. Lengo la kutoa elimu hii ni kuhakikisha barabara zetu zinadumu kwa kipindi ambacho kimekusudiwa, na vile vile kama tunavyofahamu barabara ni muhimili mkuu wa uchumi, hivyo barabara zikilindwa zitaleta maendeleo makubwa katika sekta ya uchumi wa taifa letu. Hivyo hususani kwa wale wasafirishaji kuzingatia kutokuzidisha uzito wa mizigo, lakini pia kwa maana ya wananchi, manake barabara zinatumiwa na kila mwananchi, kuzingatia alama za barabarani, kwa maana ya kwamba ili kuwa salama wakati tunatumia hizo barabara na miundombinu iliyopo.